Habari gani Waafrika wenzangu? Karibuni katika kipindi cha Kurudi Mzizima. Jina langu ni Dr. Aleshisu. Kama wewe ni mgeni, Kurudi Mzizima ni kipindi ambacho kinaongelea kuhusu mada za historia ya Kiafrika, mila, desturi na jadi. Kama wewe sio mgeni, maana yake wewe umerudi tena na tena. Karibu Kurudi Mzizima. Endelea kurudi. Mada ya leo inazungumzia kuhusu mila ya Kiafrika ya zamani inayohusu chakula. Kulingana na mwalimu wa jadi ambaye ni Mwami Lokoko. Kwanza turudi. Maana jadi ni nini? Jadi ni historia inayotokana na mtu wa kwanza wa kike na wa kiume. Ja ikimaanisha mme, di ikimaanisha mke. Wale watu wa kwanza wa Kiafrika wa kiume na wa kike ndio wanatupa historia hii, kwamba zamani kulikuwa na mila ya chakula. Kwenye kuhusu chakula, mimea ilikuwa inaliwa mimea aina yoyote, na mimea ilikuwa inatumika kama chakula, na vile vile mimea ilikuwa inatumika kama dawa. Wanyama walikuwa wanaliwa wanyama wowote. Kulikuwa hakuna pingamizi kwamba mnyama fulani asiliwe au mnyama fulani aliwe. Yaani kama vile sasa hivi ilivyo, labda sijui nguruwe haruhusiwi kula au mnyama fulani haruhusiwi kuliwa na aina nyingine za watu. Hapana. Kwenye jadi na historia ya Kiafrika haikuwa hivyo. Mimea yote ilikuwa inaliwa na wanyama wote walikuwa wanaliwa. Kulikuwa kuna miiko minne iliyowekwa. Mwiko wa kwanza, hairuhusiwi kumla binadamu mwenzio. Hata kama kuna njaa gani imetokea, hairuhusiwi kumla binadamu mwenzio. Ni bora ukoroge mchanga ule kuliko kumla binadamu mwenzio. Mosi. Pili, ilikuwa hairuhusiwi kumla mnyama wako kipenzi. Yaani pet, mnyama unayempenda. Kwa mfano kuna watu wanapenda mbwa, wengine wanapenda paka, wengine sungura, na mimi nilikuwa na sungura mzuri sana. Wengine samaki, wengine ndege. Huruhusiwi kumla mnyama wako kipenzi unayeelewana naye. Hiyo ilikuwa ni mwiko. Tatu, ilikuwa huruhusiwi kula mnyama mwenye watoto. Kama ng'ombe ana ndama wanaonyonya, huruhusiwi kumchinja ukamla hata kama una sherehe. Kama mbuzi ana watoto wananyonya, huruhusiwi kumchinja kumla. Kama kuku anatamia mayai au ana vifaranga, huyo naye ilikuwa hairuhusiwi kumla mnyama wa aina hiyo. Mwisho, 4, ilikatazwa kabisa kumla mnyama anayekusaidia kazi. Manake nini? Kwa mfano kuna ng'ombe wale ambao ni Maksai, wanavalishwa jembe, wanasaidia kulima vijijini wako mpaka leo. Kuna punda ambao wako mpaka leo vijijini, na ukienda mikoa mingine ya Tanzania wala sio vijijini, wako tu wanaonekana mjini. Kwa hiyo hairuhusiwi kula mnyama anayekusaidia kazi. Hii kutokana na mwalimu Mwami Lokoko anayefundisha jadi, ametoa kwamba hii ni miiko ambayo ilikataza Waafrika kula wanyama. Lakini wanyama wengine wote waliobaki ni sahihi kula, kama sio sumu, kama kudhuru, unaruhusiwa kula. Ili mradi usile wanyama wenye hizo 4. Wenye sifa hizo 4. Vile vile cha kushangaza, ukiangalia Waafrika walivyo sasa hivi, wameenda kinyume jinsi ambavyo waliagizwa na muumba wao au na Mungu wao. Katika Organic African Paradigm, kaka Mitre Manik anaongea kwa kusikitisha sana jinsi gani Waafrika walipofikia sasa hivi wanauza na kuchinja punda. Huku tumeshakatazwa kwamba mnyama anayekusaidia kazi hauruhusiwi kumla au kumchinja. Lakini Waafrika sasa hivi wamekuwa na tabia ya kuchinja punda kwa ajili ya kufanya nini? Kuuza kwa Wachina. Miaka kadhaa iliyopita, biashara hii ya kuuza punda ilikuwa imeshamiri sana, kwa sababu China walikuwa wanahitaji ngozi, kitu kilichoka katika ngozi ya punda, ili watengeneze dawa zao za kienyeji.
Wapi kuna punda? Afrika. Kwa hiyo walikuja Afrika wakitaka kununua punda, na Waafrika walichukua wale wanyama ambao hawa wanyama wamekuwa waaminifu kwao, wakaanza kuwachinja na kuwauzia Wachina. Nchi kama Tanzania, Kenya, Ethiopia, Uganda, Botswana, Mali, Senegal, Burkina Faso, Niger ni nchi ambazo ziliingia sana kwenye hiyo biashara ya kuuza punda. Wameenda kinyume na jadi inavyotaka na mila za Kiafrika. Wameuza punda kwa Wachina kwa muda wa miaka kama 4 au 5. Miaka michache iliyopita, nafikiri mwaka 2019, ndio hiyo biashara ya kuuza punda ilisitishwa. Nani alisitisha hiyo biashara ya kuuza punda? Wazungu ambao wametoka nje ya bara la Afrika. Waliangalia jinsi ambavyo idadi ya punda inavyozidi kufifia katika bara la Afrika, wakaja kuingilia kati na kusitisha hiyo biashara ya haramu ya kuuza punda. Na kweli punda walikuwa wanafifia. Kulikuwa kuna maeneo ya machinjio ya punda, najua Shinyanga, Dodoma, biashara ya punda ilifana sana. Kenya vile vile biashara hii ilifana sana. Waafrika wamefika hatua ya kuuza mnyama ambaye amewasaidia kazi, amebeba na mizigo yao kwa vizazi vingi vilivyopita. Miaka 1500 Mwafrika alimfundisha punda jinsi ya kumtumikia. Na sasa baada ya kuona kwamba labda kuna magari, kuna matrekta, kuna bajaji, kuna pikipiki, bodaboda, kwa punda hana kazi tena. Kwa shukrani ya punda ni mateke. Je, shukrani ya Mwafrika kwa punda ni nini? Shukrani ya Mwafrika kwa punda ni kumuua, mchinja, uza ngozi, uza na nyama. Waafrika tunatakiwa tubadilike, tuamke, tujiangalie kama sisi tumekabidhiwa bara hili zuri, lenye rutuba, lenye hali ya hewa nzuri. Ukipanda chochote kinamea, hata ukitema mate yanaota. Lakini tumeshindwa kulithamini. Tuna rasilimali nyingi, tuna madini, tuna gesi, tuna mafuta, tuna kila kitu kinachomfanya binadamu aweze kuishi kinapatikana Afrika. Tuna wanyama wengi, lakini matokeo yake Waafrika hao wanakuwa eti na kitalu cha kuwinda. Unauza kitalu ili mzungu au mgeni aje kutoka nje aje kuua wanyama wako. Mbona sijawahi kusikia Mwafrika anatoka Afrika anaenda bara la Ulaya kwa mfano, kwenda kuwinda? Umeshawahi kusikia Mwafrika anatoka Afrika anapanda ndege anafika mpaka bara la Ulaya, anaenda katika maeneo ambayo yamewekwa vitalu vya kuwinda, anaenda kuwinda? Hapana. Lakini sisi tunawaruhusu wao, wanakuja kwetu Afrika, wanaua wanyama wetu kama mchezo, kwa sababu ile ni kiburudisho. Mtu anakuwa na kiburudisho cha kuua wanyama. Inaruhusiwa kuua wanyama kama unatumia kama chakula, lakini kuua kwa kiburudisho eti ndio mapato. Tanzania tulipoteza faru, mpaka tukawa tuna mafaru tunawaita kwa majina, faru Lion na faru Felista. Idadi ya tembo ilipotea sana kwa ajili ya kuuza ndovu. Nchi nyingi tu za Kiafrika zinatumia vibaya rasilimali tuliopewa na Mungu. Inaruhusu watu kutoka nje kuja Afrika eti kufanya kiburudisho cha kuua wanyama wetu. Kwa nini tusitumie rasilimali nyingine tulizonazo? Kwa nini tusitumie akili zetu tulizonazo kutafuta pesa na kuendesha vitu? Hawa wanyama tuliopewa na Mungu tulipewa tuwatunze, sio kuharibu, sio kuwaua kama kiburudisho, sio kama entertainment. Waafrika tujiangalie vizuri, tufikiri zaidi, kwa sababu tuna akili nyingi mno.
sana sana sana. Ukiangalia video nilizotengeneza mwanzo, utaona jinsi ambavyo Waafrika walikuwa ni wavumbuzi na wagunduzi wa mambo mengi sana. Wamegundua sayansi, wamegundua usanifu majengo, wamegundua mipango miji, wamegundua elimu ya anga, elimu ya nyota, wamegundua elimu ya afya. Operation ya kwanza ilifanyika Afrika. Wamegundua vitu vingi sana. Hizo akili bado tunazo, tuzitumie hizo akili ili tuweze kupata vyanzo vipya vya mapato, ili tuweze kujiendeleza. Hebu tukae tufikirie, hivi wewe hilo unalionaje? Kwamba watu kutoka nje wanakuja kutetea punda ambao wametutumikia sisi. Hivi unajua watu kutoka nje wao walitumia farasi. Hivi umeshaisikia mahali farasi wanachinjwa, wanauzwa? Farasi mpaka leo wanawatumia na kuwathamini. Yaani farasi ni katika wanyama wenye gharama kubwa, kwa sababu wanathaminiwa kule ambako waliwatumia. Leo hii punda sisi Waafrika hatumthamini, tunamuuza kwa bei yoyote. Naomba tujiangalie Waafrika, tulifikiria hilo. Nyie wenzangu mnalionaje? Tafadhali usiache kusubscribe, kushare, kulike, kubonyeza ile notification bell ili nikiwa na upload video nyingine uweze kuona. Naomba msubscribe wengi, mshare kwa watu wengi sana sana sana. Nashukuru kwa Mwami Lokoko kuniruhusu kutumia material yake na kakaangu Mitre Manick wa Organic Africa Paradigm. Naomba msubscribe kwenye channel zao. Asanteni sana.